Hallelujah. Hallelujah. Give your word to you today and come to God yourself alone. Because that millionaire member may go away tomorrow. So I must not put my mind there. I will put my mind on Jesus who is there perpetually. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. If you have a means of getting money to eat, thank God. Shukuru Mungu. I don't put your eyes there. Lakini usiweke macho yako pale. Tomorrow, kesho, you may not find your house. Leave alone your job, your house. Unaweza kosa pata hata nyumba. But out there. Lakini pale. Oh Lord, out there. Pale nje. Jesus will be there. Yesu atakuwa pale. I want God. Nataka Mungu. Hallelujah. You yourself. Yeye mwenyewe. Him alone. Yeye peke yake. Not plus you. Sim nikiwa nao. I don't know what is in your heart. Sijui ni nini iko katika moyo. Glory to God. Tukufu Baba. So if you preach backsliding, kama unahubiri kurudi nyuma, forget about me in your preaching. Sahau mimi katika mahubiri yako. I am going forward. Nasonga mbele. Hallelujah. Hallelujah. The people stood far. Watu wakatimama mbali. They always do. Huwa wanafanya hivyo. Can I prove it to you? Naweza kukuambia zaidi haya. For 40 days. Kwa siku 40. Israel was afraid. Israel ilikuwa inaogopa. Led by Saul the king. Ilikuwa inaongozwa na Sauli mfalme. They were out there to fight. Walikuwa pale katika vita. And the Bible says for 40 days they were fighting. Biblia inasema kwa siku 40 walikuwa pale wakipigana. But if you look closer. Na ukiangalia zaidi. You realize there was no fighting going on. Unapata kwamba hakuna vita ilikuwa inaendelea. So the Philistines were there on the other hill. Wafilisti walikuwa upande ule mwingine. And the army of Israel led by Saul was here on the other side. Na jeshi la Israeli likiwa linaongozwa na Sauli lilikuwa pale. 40 days. Siku 40. Nothing happened. Hakuna kitu kilitendeka. And then every time they wanted to come together to fight. Ila wakati walikuwa wanataka sasa kuanza vita. The Bible says a champion of God would come forth. Biblia inasema kwamba mkubwa mmoja wa Gad alikuwa anatokea. I don't know where he came from because I don't see him in the Bible before. Sijui alitoka wapi maana simuoni kwa Biblia mahali pengine. This champion Goliath would come from? Huyu Goliath alikuwa anatokea. And he would say, we don't have to fight all of us. Na alikuwa anasema hatuhitaji kupigana vita tukua sote. In other words, he changed the pattern of the war, the battle. Kwa maana nyingine kwamba alibadilisha vile vita inapaswa kuwa. He said there is no need. And that's the same upon hakuna haja. Why do we have to fight all of us? We need to together sote. I am here. Mimi niko hapa. Give me one man. Nipatie mmoja. You insult at your people. Give me only one man. Wewe Sauli na watu wako nipatie mmoja tu. And if he defeats me, then we become your servants. Na akitushinda basi tunakuwa watumwa wenu. And if I defeat him, you become our servants. Na tukiwashinda mnakuwa watumwa wetu. He changed the pattern of the battle. Akabadilisha vile vita inakuwa. And then when they heard what he said. Now when they were together and said. And when they saw how he looked. Because these are the two things that the devil is going to use. What do you hear? And what do you see? The problems talk big. Problems talk. Shida uzungumza. Have you known that problems talk? Hautawahi kujua kwamba shida uzungumza. They tell you next year you are nothing. Nakwambia kwamba wewe hauko. If you are like this year, what about next year? Kama uko hivi mwaka huu. Sembuza mwaka uja. Umeisha wewe. They are talking. Shida linaongea. When Israel heard. Wakati wa Israel walisikia. The Bible says they were terrified. Biblia inasema kwamba wakaanza kutetemeka. Big words being said. Maneno makuu ya kitajo. No battle. Hakuna vita. Only saints. Usema tu maneno. But I tell you something. Lakini nakwambia kitu. Time has come for you to talk back. Wakati umefika wewe uzungumze tena. Talk back. Urejeshe maneno. You must talk back. Lazima uzungumze tena. You can't afford to be quiet. Hauwezi ukaa hivi umenyamaza. This quiet Christian, they don't like it.
If you keep quiet all the time, we never know who you are. You must talk. Lazima umzungumze. How did you get born again? You talked. Uliokoka aje ulizungumza. You believe? Ukaamini. Then you say Jesus is Lord. Na unasema Yesu ni Bwana. You can't get born again by saying by believing alone. Hauwezi kuokoka kwa kuamini peke yake. Even when this man Victor was married, he talked to that girl and said I love you. Hata huyo mtumishi alipokuwa anaoa alizungumza na yeye pia. If you don't talk, she will be married by another man. Ukikosa kuzungumza ataolewa na mwingine. Don't deceive yourself. Usijidanganye. Pray for God. Bwana Yesu atibiwa. Talk back now. Urejeshe haya maneno. Time has come for us to talk back. Wakati umefika turejeshe haya maneno. Hallelujah. They run away from somebody saying things. Wakakimbia kwa sababu mtu anazungumza tu. Hallelujah. Hallelujah. I know you have heard this story from Bible from Sunday school. Unajua tumesikia haya maneno hata kutoka kwa Sunday school. But a man shall not live by stories alone. Kwamba mwanadamu hataishi kwa maneno peke yake. Stories. Stories. Don't live by Bible stories. Adili. Don't live by Bible stories. Usiishi na adili za Biblia. Go deeper and see where you are.